koba mukenera ari besha bajya kuririmbira bugenze sura kumubona ubu kuja hariya iwabo ko itikira hari hari kibazo weja genda hari ya ruguru iwabo mu rubirinzi umubaze umva bishubikenewe uje no kwa bibi wiwe umubaze kandi nyene hewe nokurondera kuko je byantangaje kumva ngo subira urondere warda arakenewe usengeza na wawe rero yasaza wu aramukeneye pe imana ivyoroshe warda taboneke aboneke nokuri aza turirimbira kandi kandi nanje ndamwikundira nubundi nijwigiwe Mira, Camila,
Asante Warda. Kwenu pazuri kweli yani. Kumetulia, kumetulia kabisa. Maana kule kwetu mjini kama sasa unasikia kelele kelele majirani, nyimbo na nini. Unasikia huko pazuri. Ah. Kule kabisa ni wala takufaa. Bibi yuko leo? Hapana, ameenda shambani. Na maembe naona amekoma kweli. Ya hapa tuna hembe, tuna mihogo, miwa, kitu kama hivyo. Naona miwa kwa kweli imekuwa vizuri. Sikutegemea mgeni leo. Jini kukirimu nini? Maji ya kunywa. Warda. Kwa kweli mimi na imani ya kwamba vyote viko hapa ni vizuri. Kwa maana hata nilimfuata hapa mwenyewe anaviwakilisha. Mimi na imani hata ukinipa embe maana nina muda kwa kweli, muda yani. Muda embe mimi situmii. Itakuwa na imani itanifaa. Sawa, sikia basi nitafanya. Sasa tulia. Tulia tu. Mungu. Ndio sasa. Wanya hapa Eden hapa. Hapa Eden yani. Ya uchagamshi sana yani. Mkwanyue. Ndio alivyo. Tuletee ngapi bwana? Baridi. Mimi naomba tuletee mbili. Kwani mwenyewe sina watu kwa wili? Ah, la. Sina watu tumia embe. Kidogo. Ah, itabidi kile. Basi nikoshe. Wala usijisumbue. Chumvi. Nzuri kwa chumvi. Warda. Na kachumvi mama eh? Na kachumvi eh? Mwenye unajua vitu. Ah, wewe acha. Kama chapu meza. Yeye ukazi wa mkesho usiani. Usisho wewe. Kuna mmoja anaweza kuvanga hivi vitu vingine. Na pete. Ah, wala sijali, sijali. Sijali hata mwenyewe nitafanya. Ah. Warda, basi mimi naomba nikukirimu kwa siku ya leo. Hapana, hapana, wewe ndo mgeni. Acha nikukirimu, nakuomba. Nakuomba mimi nikukirimu. Warda. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuweza kukuta hapa kwa siku ya leo. Na imani ya kwamba miongoni mwa siku za faraja leo ni miongoni mwazo. Siku nyingi sana nikitafuta fursa kama hii lakini inakuwa ngumu sana kwangu. Warda, mimi naomba nikujitambulishe kwanza. Familia ile uliyoona kule mimi mtoto pekee wa kiume. Na siku zote familia huwa inanidai sana kuonyesha mtu ambaye anampenda. Ila bahati mbaya au nzuri mjini kote huko sijamwona mwanamke ambaye alikuja kuteka moyo wangu kiasi ambacho wewe ulivyoteka. Warda. Amini usiamini. Huo ndo mwanamke pekee uliyeteka uvumilivu wa roho yako. Wanawake ni wengi wazuri, maana hata nilivyokuja kwenu kuna wanawake wazuri hasa wanavaa vizuri wanapenda. Mimi like hapana hicho. Warda. Jiangalie ulivyovaa na niangalie mimi. Angalia kwanza nilipo. Warda, mwanangu napenda utani. Kuna vitu ambavyo mjini na vijijini huwa tunachangia. Mimi ndio siamini lazima tutachangia tu. Uvae gunia, uvae mavazi mazuri, vyote tu nyote mmevaa. Ila na imani kwenye mapenzi huwa hakubainishi mavazi, hakuonekani chochote. Kinyume na hisia, ni kweli. Sasa hivi laiti kwamba haya mapenzi ambayo nakuambia wewe wangeageuza haya mapenzi akaja akawa shule, basi mimi ningesema ili nikupate kwa taratibu. Lakini ubovu wa bahati ni kwamba mapenzi ni hisia, na kweli kwangu zimezama kwako. Na usiponikubali, amini siamini, moyo wangu mimi yani utasimama. Sina kitu kama hicho. Kweli. Maana mimi kwanza masuala ya mapenzi
ndo mara kwanza mtu anandamkia kitu kama hicho alafu mimi na wewe tuko tofauti sana kimaisha tulivyolelewa yani siwezi nikajiona kuwa na nafasi katika nyumba kama yako naona kama sifai familia yako sijua hata nichukulia aje maana najua hata baba yako alivyokuwa ni mtu mkubwa sana yani mapenzi yetu yanaona kama hicho kitu hakiwezekani kabisa ni kweli mtu na ni mtu mbali na wewe hawezekani Porta mimi nimekukaribisha hapa kama rafiki naongea na wewe kama rafiki huwa mimi siongee na wanaume ni kweli ni kweli na sasa nimekupa nafasi hiyo tunaongea unakuja kwetu sababu kuna ule urafiki tulijenga kati yetu lakini masuala ya mapenzi naona kama vile inataka kuvuka mipaka samahani sana lakini kweli hicho ni kitu chenye hakitawezekana kwangu sijui kama nilikupa ishara mbaya au nilikuonesha kitu kingine lakini kwangu tu ni urafiki hakuna la ziada kweli Warda Simba Susan please Warda Sio kwamba nimechukua msafara huu kutoka mjini hadi hapa kijijini. Mguu wote huo ni wewe. Unapozungumza hivyo, kwa kweli unapatia moyo wangu simati. Sio nia yangu. Mimi siwezi nikampa kupendelea kumpa mtu simanzi, siwezi kupendelea kumiza mtu, lakini kwa kweli naokupea maisha yangu. Mimi sitaki matatizo na mtu, sitaki, yani Maswala wanaume na mimi hapana. Kwa sasa basi tu maisha yangu ni kumtafutia bibi yangu maisha, tunafanya kazi. Yangine Mungu ndo anajua lakini maswala mapenzi hapana kwa kweli. Please. Na kuomba. Labda mkupe muda ujifikirie. Naomba ulifikiri hili swala kwa makini sana. Amini usiamini na kupenda na naomba nikupe muda ufikirie kwa hili. Maana nisipopata jibu sahihi kwako. Yaani kama vile kuchukua kamba unaweka kitanzi kwa mikono yako. Basi naomba usifanye hivyo. Naomba unipe muda wa kutosha. Maana ndo mara kwanza katika maisha yangu najipa hata nafasi ya kufikiria kitu kama hicho. Naomba basi unipe muda kabisa nijifikirie. Nijifikirie kuhusu hili swali maana nilizito sana kwangu. Lakini kutokana na ulivyoniambia umenielewesha vizuri na naona basi nikupa nafasi ya kujifikiria. Muda wa kutosha lakini niache kwanza nijifikirie maana kwa sasa sina jibu la kukupatia. Ni kweli unataka kunipa muda. Lakini huyo muda wenyewe utachukua kiasi gani? Sijui sababu ndo mara kwanza nafikiria mambo kama haya na kukubali kwangu hata kulifikiria sijui sababu peke yangu lakini labda ni Mungu tu naona nifikirie ile jambo ni wazi jibu la kupatia lakini siwezi nikakwambia siku au muda gani. Warda. Leo mimi natokea mjini. Basi mimi naomba nipate hata ikiwa ni siku mbili, hata ikiwa ni siku moja. Basi mimi hata kesho mimi nipo tayari kurudi. Please. Siku mbili ni ndogo sana, ni chache sana. Nipe basi hata miezi miwili nijifikirie basi. Warda. Acha hivyo. Mimi nafikiri kwamba utanipa hata siku moja au mbili uhesabu kwamba mimi nitaenda mjini nirudi lakini ukishasema kwamba mwezi mzima please punguza basi siku hizo. Please naomba. Basi sawa nipe basi angalau wiki mbili. Basi Warda hivi umeamua kuzungumzia wiki. Naomba basi nipe wiki moja. Sawa. Nashukuru kwa hiyo. Mimi naomba kuondoka. Leo Jumatatu, nitarudi Jumatatu nyingine. Sawa. Umetosheka? Au nikuongeze? Kwa kweli embe hizi tamu. Naomba niende nazo. Nchini zingine za kupeleka nyumbani, za kuwapa familia. Inatosha hizi, natosha kwa hiyo. Nashukuru. Labda tu nisaidie mfuko niweze kuwekea hizi embe. Sawa. Yeah. Eh, sir. Yeah, yeah. Yani
nagerageje byo byose namwumvishije kandi ndabona yuko niko biraza urazi yego nyine mukobwa guca yemera vuba vuba ariko ndizeye yuko musaba wenda yukunga ngaje kandi ino dirimi ya chama umushahara wawe ndaguza nako itangura ibyo ubahaza n'amasomo cyane habyahitse ni mawingu mzee yani utarondoka naye hapa mimi nimekubali wewe kwanza fukora ngaha anaenda na anasema kwamba anakwenda kuleta mfuko labda tumsubiri na umechukua mbili mate basi subira tuletee mfuko mimi kama sivini kaondoka hivi vya sasa tuletee tuoke haya na mimi napenda huyu jamaa nimejikausha kidogo nisichangi mada wewe unapenda sana embe najua na usitakemba vijijini kidogo inaitwa embe maziwa.